Ni kuwa nani? Hivi mnaelewa? Tunaposema kuwa mpole na maanisha hivi. Nikupe mfano huu. Hivi majani yale ya mtoni yana nguvu? Yana ubabe? Maji yakija yanaweza kushindana? Naongelea akili. Sasa yenyewe yanafanyaga aje ili yale maji yakiwa na nguvu yakija mafuriko? Maana sio siku zote. Kuna kipindi mafuriko yanatokea. Yanapotokea yale maji yale majani yanafanyaje? Yanafanyaje? Maana yanakubali. Ila akili ziko wapi? Kichwani. Yanakubali, yanasukumwa, yanaenda. Kwamba yameacha. Yakienda yanalala mpaka nchi. Yanapolala mpaka nchi ndio hapo yanaongea na Mungu wake. Kwamba sasa umeniweka hapa, huyu ndugu anataka kuning'oa. Sasa usipowahi akiendelea hivi ataniondoa kweli. Amina. Bwana sifiwe. Amen. Kiwango kile ambacho yanalala chini. Tunaposema kulala chini au kuinama ni ishara ya kuacha Mungu mwenyewe amue. Sio kutembea unaomba mpaka msamu. Yamelala chini ila yanajua kwamba Mungu yupo. Na anayeamua pale ni nani? Ni Mungu. Sio kelele ya majani wala sio zile ngurumo zimebeba miti. Kuna miti na ngolewa kule imesimama. Kuna mawe yanabingishwa yanapita pale. Yanapita pale juu ya majani. Majani yana nguvu sana ila mawe yanapita juu yake. Linaviringika jiwe linakuja linapiga kwenye majani. Alafu majani yanalala chini, ndio usalama wake. Mawe yakipita, mafuriko yakipita, majani yanauliza, Mungu niinuke leo au nisubiri mpaka kesho? Yanaambiwa subiri kwanza kidogo. Amen. Halafu usiku kiendelea, sasa hivi naweza nikainuka. Yanaambiwa unaweza kuanza kujinyosha. Asubuhi ukienda unakuta kama ilivyokuwa juzi ndivyo ilivyosimama. Amen. Hivyo ndivyo kanisa lilivyotumwa kufanya kazi. Sasa unanipangia nikuombee. Yaani unanipangia nikuombee. Yaani nikuombee unavyotaka. Halo? Amen. Yaani kiumbe huyu anaitwa mwanadamu ananipangia nimuombee anavyotaka. Alafu anaamrisha watu waombe anavyotaka. Unajua tunapitia nini? Tumetumwa kufanya nini? Unajua huu wito kuna watu wanaingilia tu. Wapo wameingia tu kwenye huu wito. Ila ukiingia ndani ya wito huu na ukafanya kazi inavyotakiwa, lazima akili hii uwe. Kwa sababu lazima kuna siku mawe yatapita tu. Kuna siku miti itamolewa itapita juu yako. Kuna siku mafuriko yatakuja juu yako. Kuna wakati mambo yatabadilika. Kuna wakati utashindwa kula chakula. Kuna saa hautaomba, utakuwa mbele za Bwana umelala chini. Ukiuliza kwa habari ya uhai wako. Mungu asifiwe. Amen. Hivi kule nyuma mwanangu Eliza yanakuelea haya. Unajaribu kuelewa lakini huko nyuma mnajaribu kuelewa. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndio maana anasema na watuma katikati ya mbwa mwitu mkiwa ninyi ni kondoo. Iwe ni nini? Kama nani? Kama nyoka. Haya, narudi tena kwa nyoka. Sikiliza. Nyoka anaishi kwenye mitaa watu wanapokaa. Na maisha yake nyoka anaishi akijua anawindwa. Pamoja na kujua anawindwa, anaishi na wanazaliana, wanazeeka. Akiona yule ni mwanadamu, anavizia. Ama zake, ama zangu. Ukimkimbiza nyoka anaingia wapi? Kuna wakati tukikimbizwa tukimbie tu.